Jamaa yani alikuwa ananiletea wanawake life ile ya leo amebeba huyu. Kuna mmoja aliletoka nyumba alikuwa anaitwa Dorcas. Huyo walizaa mtoto kijana. Kuna mwingine wanawake karibu 7 lakini amezaa na 6. Amezaa na wanawake 6. Ako na watoto wengi. Nilikuja kafika mahali akaniambia sasa kuna kamfupa kana kwanga hapa. Nita disconnect. Na nikidisconnect hata mtu akiwa nje huwezi toa sauti, nitakumaliza. Nikamwambia ni sawa lakini kulala na wewe mimi siwezi kubali. Alichukua pliers. Aliniuma huku nilikuwa na maalama nikishaisha zinaishaisha saa hizi. Mwanzo nilikuwa nikikojoa nasikia uchungu. Kuja kupima vitu zote yenye nilipatikana nayo ni gonorrhea. For 9 years, Florence Mwikali struggled to make her marriage work, but as fate would have it did not work, forcing her to flee this abusive marriage, leaving her 2 children with her in-laws. We're in Pipeline today to hear the story of Florence and how she eventually got the custody of her kids. Welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawira. Hodi hodi. Karibu ndani. Poa sana, asante. Karibu. Habari yako? Salama. Oh. Karibu ndani. Thank you. Karibu. Mimi naitwa Florence Mwikali, natoka Kitui County. Huko ndiko umelelewa na kusomea? Huko ndo nimesomea, huko ndo nimelelewa. Mimi ni mtoto wa 3 kwetu, tuko 5, wasichana 4 na kijana mmoja. Nilisomea kwa Mkasa Primary School, nikamaliza class 8. Halafu nikaenda Mombasa, sikuendelea na masomo. Sababu ya Sasa nilipoenda nilienda kufanya kazi za nyumba mahali. Nikafanya mwezi mmoja, papo mwenyewe ujerefuka ujue usafi ni nini, ikawa kuna shida. Shemeji yangu akanichukua, akanipeleka college ya dressing, manake mimi napenda kusuka. Nikaenda nikamaliza. Nilipomaliza nikarudi tena Mombasa. Sasa vile nilimaliza, nilienda kufanya kazi za hoteli kwanza mahali. Manake kuna vile ni kama unaongopa kusuka watu hivyo. Confidence huko umepata. Ni kama kuna vile unaongopa, nikaenda kufanya kazi za hoteli mahali. Sasa hapo ndo nilikutana na mkare sasa. Mwenye alinioa huyo bwanangu sasa. Tukakuja tukafanya urafiki karibu mwaka mmoja hivi. Jamaa akakuja akanichukua kwa mamangu, sikujificha. Tukaenda naye kwake ambapo akinichukua mimi naweza sema nilikuwa virgin, sijui mwanaume ni nini. Akanipeleka kwake, tukasukuma kidogo nikakuja nikapata mimba. Ambapo hapo nilikuwa na 20 years. Nikakuja nikajifungua huyo kijana. Mwanzo aliniacha hospitali, hapo nilipia bili za hospitali. Mbona? Alisema nini? Sijui sasa kuliendaje lakini hakushughulika. Ambapo nilizalia ka private mahali. Sijui ni pesa hakuwa nayo ama ni nini, mimi sikumuelewa. Sana nani alikusaidia kulipa bili? Mamangu alitoa. Okay. Nikatoka hospitali ambapo ilikuwa ni 3K. Nikatoka OC, nikaenda kwa nyumba. Sasa ikafika mahali, sasa vile nilijifungua, sasa ameanza kubeba wanawake akileta kwa nyumba. Juu mimi mchana, mtoto akifikisha 3 months ilibidi nirudi kazini. Na beba mtoto wangu naenda na yeye saluni. Sasa hapo nimeanza mambo ya saluni, si hoteli tena sasa. Naenda na yeye saluni, tunashinda huko. Sasa jamaa saa zingine anafanya kazi mchana, saa zingine anafanya usiku. Sasa saa zile anafanya kazi usiku, mchana anashinda kwa nyumba kama amelala. Ukikuja naweza kuja nipate kitanda imemwagikiwa na damu. Ni kama asikia alilala na mtu alikuwa na periods, sijui ni nini, sijui kunaendaje. Na ukimuuliza? Siwezi muuliza juu nikimuuliza nitachapa. Siwezi uliza. Tukasukuma mpaka ikafika mahali mwenye alikuwa ametupatia hiyo nyumba alikuwa Mluya. Akakuja akaniita akanambia msichana wangu sasa fanya hivi, ukizidi kukaa na huyu mtu chunga atakuja kukuletea ukimwi. Nikamuuliza ni kwa nini? Sitakwambia kwa sababu lakini wewe ukae na yeye kama unajijua juu na mimi naona siku nzuri. Sasa siku moja nilikuja nikaenda kufika mbele kidogo kiningine kananiambia tu nirudi. Nikarudi kufika kwa nyumba nikapata msichana. Huyu msichana mwenyewe alikuwa Mluya huyo. Vile niliingia nilipata tu simu tumeweka juu ya meza wako kwa kitanda. Nikaingia ndani. Nikakalia kiti. Sasa vile unajua Mombasa watu hawafungangi nyumba hata usiku. Vile niliingia kwa kiti msichana alitoka ambapo alikuwa ni mtu mnono mtu mwenye ameshiba hapo sawa. Akatoka akaenda, jamaa tukagombana pale kidogo. Na yeye akatoka akaniacha kwa nyumba juu ni kama alikuwa hataki kelele. Akaenda. Jioni kukuja, hiyo siku sikuenda. Nilikaa pale nikaona ni kama naumia. Nikatoka nikaenda kwa msichana mwingine tukashinda, si msichana ni mama tu. Tukashinda huko na yeye. Jioni kukuja saa 11 nikapata jamaa ametoka ameenda kazini.
Kuingia nilipata ameniandikia karatasi pale. Ananiambia wewe ukae ukijua sina haja na wewe, nilishikana nawe by mistake, wewe si mtu wa klasi yangu. Wow. Hiyo ndo karatasi alikuwa ameniandikia pale. Alikuwa akifanya kazi wapi? Alikuwa anafanya na G4S. Okay. Tukasukuma, ikakuja ikafika mahali akawa sasa ni kama hiyo kitu inamsumbua vile amekuwa akifanya, juu anabeba wanawake wengi tofauti. Nakumbuka hatujamaliza hata miaka 2. Na sasa mtoto ni mdogo. Niko na mtoto mdogo. Hivi vile alikuandikia hii karatasi kwamba hana haja na wewe, nini lilifanya ubaki bado pale hata kama ameshakwambia? Mimi bado nampenda. La pili, nitatoka niende wapi? Juu mamangu mwenyewe ni kama ananionyesha sifai kukaa pale, nikirudi kwake ni kama namwaibisha juu nimezaa. Kitu kama hiyo mimi simuelewi mpaka wale ako hivyo. Juu watu mwambie unaenda kumtembelea huwa atakangi. Juu kati ya wale wasichana wote wako pale, mimi ndo nilirudi peke yangu, au wengine wote wameoleka. Tukakuja tukasukuma, akaniambia sasa itabidi aombe transfer tukuje Nairobi, alafu achane na zile vituko zote amekuwa akifanya. Sasa tulipokuja alinikondisha nyumba pale China Stage mpya. Naye huyu mwanamke wake kati ya wale wote alikuwa anazunguka nao, ambapo mmoja nilikuwa simjui, na lakini alikuwa customer wangu. Na salon. Alikuwa customer vile unaweza kuja na kushuka unaenda hivyo. Na yeye akambeba akampeleka Thika Road. Sasa tumehamishwa wanawake wawili ambapo sijui. Haya, tumekuja Nairobi hatujamaliza hata 2 weeks. Inafika Friday, Saturday na Sunday. Hakuji kwa nyumba. Ukimuuliza kwa wapi? Siwezi uliza, nitauliza kama nani, na nishatangaziwa kabisa sitakikani. Mimi niko tu pale nilee mtoto tu, niondoke niende zangu. Tukasukuma vile tulisukuma tu hivyo, vita kutandikwa. Achelewe kidogo nimpigie simu, mbona leo umechelewa, utaundwa vibaya sana. Siku moja alikuja akaingia kwa nyumba akaniambia sasa mimi naona ni vizuri nikuue, manake sasa ukiwa hai utanizuia kuoa, na unajua akampa kitu nyinyi ni wachawi. Itabidi sasa nikuue nioe mwanamke mwingine. Nikamwambia kuliko niue wewe nenda utafute mwanamke ukae na yeye kuliko tuanze kusumbuana, na unipatie watoto wangu, mimi nitajishughulikia vile nimekuwa nikijishughulikia. Na vile tuliingia Nairobi nilikuja nikajifungua mtoto wa pili. Sasa unipatie watoto mimi nikae na wao, na wewe utafute msichana mzuri uoe, ila tu ukienda ujue nakupenda na niko na watoto wako hivyo tu. Jamaa akatoka, alienda akamaliza karibu mwezi mzima akuje nyumbani, lakini akitoka alilipa nyumba. Ana support chakula nini? Chakula naye anunue. Na ukiona anataka tupike kwa nyumba ataleta kinyama hapo, apike mwenyewe, tukule, nioshe vyombo. Hivyo. Si wewe umpikie, ni yeye apike. Sasa ikabidi nitafute kazi ya kusuka mahali, na bado niko naka kasichana kadogo sasa. Naenda nashuka ikifika saa 11. Ndio sijui atakuja ama akuje. Inabidi nikimbie kwa nyumba ndo akikuja jioni anipate pale. Sasa naenda nashuka narudi, nikipata ile kidogo nimepata naficha. Yeye akikuja jioni atanunua sapa tukule aende. Ile yangu kidogo naye nimeficha ndo tutumie kesho mchana hivyo. Tukasukuma akaniambia sasa kulingana na vile ninakuona. Si nilikwambia kutoka kitambo si mtu wa klasi yangu. Itabidi sasa wewe uende nyumbani, uende ukalime huko na ujipange na maisha yako, na mimi nitafute mwenye ninataka nioe. Nikamwambia ni sawa, nipe fare niende. Jamaa alinipatia shilingi 800 na fare kwenda nyumbani ni 600, na mbele nitapanda pikipiki ya 70. Ambapo ukiwa na mfuko hivi ama unaonekana umetoka town unaweza beba hata na 150. Nikifika nyumbani nilifika bila chochote. Alafu jamaa mwenyewe hana nyumba. So ulienda kwa wazazi wake? Naenda kukaa na wazazi. Ndio sasa unaenda wapi? Sasa hiyo nyumba yao wamejenga L. Hii side moja nika store, nikaekewa kitanda pale, nikae pale na watoto. Juu sasa utakaa wapi? Tukakuja tukasukuma. Nikakuja nikaongea na babake, nikamwambia itabidi nitafute kanyumba. Unajua mama naye ajui Kiswahili vile. Na mimi kikaale nikiongea yangu si safi, si poa vile. Nitafutiwe kanyumba hapo sokoni, mimi nitakuwa naenda kushukia pale. Nikakuja nikatafutiwa nyumba ni zile za mbao tu. Hiyo nyumba nilikuwa nalipa 600 mwisho wa mwezi. Sasa juu sina mashini na sina nini, nikachukua viti 2 za plastic za madhe nyumbani nikapeleka huko. Naenda na katakata masukuma, naeka pale, nikakatakata sukuma zangu, nauza, nikakuja nikapata pesa kidogo, nikachukua blonde dry. Sasa ikawa na wanyorosha, na washuka, na bado nauza sukuma zangu. Kukaa kidogo vile jamaa alikuja nyumbani akanambia kulingana na klasi yake. Unajua yani mtu wa klasi ya juu, si unaelewa?
sifai kuwa nauza sukuma juu namwaibisha. Sasa itabidi nijipange tunaenda zetu Nairobi tena. Hiyo kibanda ifungwe. Aliniambia hivyo. Tukarudi Nairobi. Kumbe sasa ndo alikuwa anakuja kunionyesha rangi yake vizuri. Sikuwa namjua sasa. Jamaa yani alikuwa ananiletea wanawake life ile ya leo amebeba huyu. Kuna mmoja aliletoka nyumba alikuwa anaitwa Dorcas. Huyo walizaa mtoto kijana. Nikaleta mwingine alikuwa anaitwa Irene, wakazaa mtoto anaitwa Faith. Kuna mwingine anaitwa Juliet, ni lawyer, anafanya kazi hapa hii na hapo tu hapa. Huyo. Kuna mwingine wanawake karibu 7 lakini amezaa na 6. Amezaa na wanawake 6. Ako na watoto wengi nikiwa na yeye. Siku moja akakuja akaingia kwa nyumba. Nikamwambia sasa mahali imefika. Ndio mimi naona ni kama utakuja kuniletea ugonjwa. Ama maybe ilikupata ni kama unataka kusambazia watu ni vile sijuangi. Itabidi tuende hospitali tukapimwe. Tukaenda OC. Tulienda kule village huko. Vile tulienda huko kupimwa. Mwanzo nilikuwa nikikojoa na sikia uchungu. Kuja kupima vitu zote yenye nilipatikana nani gonorrhea. Tukapewa madawa, tukakunya, akasema atabadilisha tabia zake nini hivyo. Tukaongea hiyo story tukamaliza. Sasa ilifika mahali kama tukieleza wazazi ni kama hawana shughuli juu. Ni kama wamemzoea tabia zake. Vile nilipona nikamwambia sasa mahali imefika. Mimi naona ni vizuri kati ya wale wanawake wote au si tumezaa nao, mimi sinihesabu. Au si tumezaa nao uchukue mmoja uoe. Mimi nimekubali uoe bibi wa pili na tukae sisi wote lakini mimi usininguze. Sasa hapo ndo alianza kubadilisha tena vizuri. Huyu mwanaume amelala na wanawake zaidi ya 40 nikiwa na yeye. Na wote nawajua sura. Si eti ni kitu ya kuambiwa, analeta kwa nyumba ninawaona. Unaongeanga nao akiletwa kwa nyumba? Na wote wako na namba zangu za simu. Sijawahi badilisha namba ya simu mpaka wale. Wote wako na namba zangu. Mnaongeanga nao? Hakuna mmoja ninaongeanga naye. Ndio sasa tuongee nini? Hakuna. But kati ya hao 6 kuna mmoja nilikuja kutandika siku. Tukakuja tukasukuma. Jamaa ikafika mahali akawa sasa ni kama amechoka na mimi tena. Itabidi sasa nirudi nyumbani tena. Yaani akiona nimekaa hapa ni kama nimeshikisha mita kidogo na sukuma nyumbani. Nikifika nyumbani nikianza maisha nishike tena vizuri. Na kuja nachukuliwa tena hivyo. Sasa jamaa vile ilifika mahali akawa sasa nimekataa kabisa. Hakuna kitu yoyote tunaendeleza na yeye. Ni ile tu apate kitu kidogo na mimi nipate kitu kidogo. Tulee watoto hivyo. Nilikuja kafika mahali akaniambia sasa kuna kamfupa kana kwanga hapa. Nita disconnect na nikidisconnect hata mtu akiwa nje uweze toa sauti nitakumaliza. Nikamuuliza fulani nimekukosea nini? Sione vile unaweza kaa kwa nyumba yangu na ulalangi na mimi. So ile iko lazima ufanye chenye ninataka ama nikumalize. Nikamwambia ni sawa lakini kulala na wewe mimi siwezi kubali. Alichukua pliers. Aliniuma huku nilikuwa na maalama nikishaisha zinaisha saa hizi. Nikauma huku lakini nilikataa kabisa sikukubali. Akakuja akachukua akasichana kengine na akuru kalikuwa kamkale. Alikuwa anaitwa Chebet. Akamleta kwa nyumba. Huyo msichana tulikaa naye pale 3 weeks. Ilikuwa December. Hiyo nyingine sasa ndo tukuje kuachana. Tukakaa na huyo msichana hapo hizo wiki 3. Anapika, anamfulia, anafanya kila kitu. Saa zingine inaweza kuwa niko saluni ananifuata huko. Huyo msichana. Amebeba kisimu cha jamaa, anachokora huko anatupiga mapicha huko na customers. Anarudi kwa nyumba, ananiongelesha, yeye ana shida na mimi, wala mimi sina shida na yeye. Ndio jamaa nilimruhusu aoe, mimi sina ubana yeye. Sasa hizo umeleta huyu msichana, arrangement kwaje? Mshakalishwa chini mkaambiwa nyinyi ni mabibi zangu ama sasa mimi sijui alielezwa aje akiletwa. Lakini kuambiwa chochote. Lakini mimi nilimwambia aenda aoe na akaoa. Okay. Lakini msichana sijui akiletwa aliambiwa ameletwa kama nani. Mimi sijui. Tukakaa nyumba moja hizo wiki 3. Sasa ikabidi hiyo Christmas ilikuwa December. Nikaenda nikachukua kasichana kadogo, nikakaleta Nairobi. Huko kwa mamake. Sasa watoto walikuwa nakaa na mamake. Saa zingine naweza kaa hivi, naona mtoto amefika namuuliza fulani, umepitia wapi? Nimefukishwa barabara na mtu mwingine pale. Nikasema nikuje nikuone mam juu, nimeenda nikabisha mlango, dadi wamejifungia ndani na auntie. Sasa nashindwa hizi ni tabia gani sasa nafundisha mtoto. Sasa siku moja msichana akanifuata pale kwa kibanda mahali nilikuwa. Akaona vitenge zilipitishwa pale. Anataka nimnunulie moja, ashonewa na bwanake ndio tunaenda Christmas nyumbani. Nikamwambia mimi saa hizi sina pesa naweza kukununulia kitenge. Lakini kama utachukua wewe ujue vile utafanya. Akapigia jamaa simu akamtumia shilingi 300. Ambapo kitenge ilikuwa inauza 1200. Hapo ako na balance ya 800. Sasa vile alichukua hiyo kitenge amepelekea fundi ashone na ana pesa ya kumalizia na ana pesa ya fundi.
Kukaa kidogo nikaona jamaa amefika. Umpeleke kwa ule fundi wako. Kuna nguo nilikuwa nimeshona nayo msichana za kufanana. Umpeleke kwa ule fundi wako mwenye alikushonea ile kitenge mlishonewa na Faith. Msichana wangu anaitanga Faith. Aenda ashonewe. Ndio unajua saa hizi kuna kazi. Na hiyo kitenge usipolipa utajua vile nitakufanyia. Nikamwambia ni sawa. Nitamlipia na hiyo balance nyingine ya kitenge nilipe. Sasa jamaa akaenda nikampea masiku za kuja kuchukua hii pesa nyingine imebaki. Ambapo mimi najua kabisa silipi. Jamaa akaenda, kitenge akaacha, nikapelekea fundi akapimwa. Nikamwambia sasa hatuna deposit lakini ikifika jioni nitakuletea ile kidogo nitapata ndo uanze kushona lakini usikatakate kabla sija kuletea deposit. Tukarudi na msichana yeye akaenda kwa nyumba. Vile aliondoka tu hivi nikakimbia kwa ule mama. Nikamwambia hiyo kitenge na usiishone juu mimi sina pesa ya kukulipa. Kitenge akaangu tu hapo. Akikuja watu ni wengi. Sijapata time ya kukushonea lakini nikipata nafasi nitakushonea hivyo. Sasa ilipofika ilikuwa 23rd ya hiyo December. Mwaka gani? Ilikuwa 3 years ago. Ilikuwa lini? Sasa hii ilikuwa 2019 December. Nikamwambia sasa hajipange tunaenda nyumbani na mimi sitakuacha kwa nyumba yangu. Itabidi wewe uende kwenu, sisi tunaenda kwa huko kwa bwanangu nyumbani. Sasa wewe ujue vile utafanya. Akaenda akaelezea jamaa ndo aliingia kwa nyumba. Akaniuliza huko kwa wakaleni kwenu ama nikukuja ulikuja? Nikamwambia nilikuja. Na kwa nini unaambia mwenzako aende huko? Nikamwambia huko ni kwangu na sioni akienda huko. Akanambia tutajua ni nani mwanaume. Akaenda akaonja chupa mbili. Akarudi. Kurudi ndo aliniuliza nikuue, nikuvunje ama nivunje simu. Nikamwambia kuliko niue na unashindanga ukiniambia utaniua afadhali uvunje simu. Akachukua simu. Nilikuwa na simu kubwa. Akavunja akakata mpaka laini. Na ikatupwa na huko nje. Akaenda akakaa kidogo akarudi. Aliporudi alikuja akanishika mkono hapa. Hii mkono ukiangalia hiyo ifanani na hizi zingine. Ni dada. Akaitwist akanifunja. Ilikuwa 24th. Sasa ikabidi niende nyumbani juu hata siwezi shuka. Mkono umefunjika. Tukaenda nyumbani. Pole. Vile tulifika huko nikaenda nikaelezea babake zile unajua mimi nilikuwa na nyamazia shida zingine. Nikaelezea babake zile shida zote nimekuwa nikipitia. Baba naye aliniambia mwanaume bora ako na kazi anaweza oa mabibi 50 bora ako na uwezo wa kulea. Nikamwambia baba hakuna kitu kingine tutaongea juu umenijibu. Chenye nilikuwa nikuuliza. Tukamaliza hivyo nikarudi Nairobi. Jamaa mwenyewe hata hana afya juu alikuwa akipata pesa ni apeleke mali atapeleka. Chakula anunui, ashunguliki na chochote juu hatuna watoto ananinunulia kama nani. Tukasukuma hivyo nilirudi Nairobi tarehe 2 ya hiyo Januari yenye ilikuwa nafuata 2020 sasa. Vile nilifika tulikaa hiyo Januari. Tunakaa tu kila mtu maisha yake, huyu mwanamke wake bado hajarudi. Tukakaa mwezi wa pili, kuna mama mmoja alinifuata pale. Kumbe watu wanachunguzanga zile vitu zote ninapitia ni vile wanionyeshangi. Hawatakangi kunionyesha ni kama wanajua Huyu mmoja akanifuata akaniambiaje, fulani wewe unapangaji wake. Unajishughulikianga sieti kuna kitu chochote unahitaji kwa huyu mwanaume. Mbona usitafute nyumba nyingine? Uhamishe kazi. Uende ukakae huko. Na muache akae peke yake. Mimi nikaona ni vizuri nikuje nitafute nyumba huku sasa. Nihamishe kazi na nijipange. Na yule jamaa sijui ni wa mashetani ama ni nini. Sijui alijua aje niko na mpango wa kuhama. Ambapo tulikuwa tukikaa kwa nyumba tuongeleshane. Kila mtu na maisha yake. Nilikuja nikatembea huku najaribu kuchunguza vile mali naweza pata nyumba ya pesa kidogo nihamishe juu. Nyumba mingi za huku zinakuanga na goodwill. Hakuna vile unaweza ingia bila asiyeti ni rent na deposit. Kuna zile pesa unatwanga ndo upewe nyumba uingie. Ile kuchunguza nikaona hapa sitaweza, itabidi nishikililie hapa nijipanga pange na maisha ikisindikana. Mimi nimezoea maisha ya kozi, itabidi nirudi huko na niende nichukue watoto wangu nipeane vitu hapa kama parcel na niende nyumbani nijifanye naenda kusalimiana huko nichukue watoto nipita nao Mombasa mara moja. Wakati huo watoto walikuwa ushago kwanza. Wako na mama yake juu sasa watakaa wapi na tabia ni hizi za kuleta wanawake kwa nyumba. Vile kabla sijahama sasa akili yangu imepiga niende Coast. Alafu corona imeingia sasa ni mwezi wa 3. Kuna mama aliniita na huko Shauri ni askari. Nikaenda kumtengeneza nywele. Ambapo nilienda huko kwake mwendo wa saa 3. Hiyo siku sikufungua tunaogopa kufungua hii ugonjwa ujui itakushika. Ujui kunaendaje. Nikaenda kumtengenezea kwa nyumba. Nilienda asubuhi saa 3, saa 2 na kitu hapo. Kurudi kwa nyumba mwendo wa saa 8, saa 9 nilikuja nikapata nyumba ni vacant.
Jamaa ameama. Mimi nilibaki tu na slippers za blue na ka dress kingine hapo. Yaani ushiba kitu hivyo vile umebaki. What? Na akaniacha viti 2 za plastic na aka kitu. Hakuna kitu kingine nilibaki na blonde tie moja. Na hiyo blonde sijui ni kusahau alisahau. Ndio kuna mtu alikuwa nimeenda kunyorosha na nikaiweka ni kama alichukua vitu haraka haraka kasaulika ndani sijui. Vitu za saluni zote, dryer, mablonde wanapeleka wapi? Sijui mahali zilipelekwa mpaka wa leo nilichunguza lakini sijajua mahali zilipelekwa. Nikabaki hivyo. Sasa ikabidi nikuje kuomba mahali pa kulala juu sina mbele wala nyuma. Yaani umebaki tu hivyo nilibaki na shilingi 600 kwa mfuko. Ndio ile pesa kidogo ninapata nalipa nyumba ya kukaa, nilipe nyumba ya kazi, watoto wananihitaji, wanataka school fee, hata ukiwa huko ndio ulikuwa unashughulika. Mimi ndio nilikuwa nashughulika kila kitu. Yeye pesa yake ilikuwa ni ya kukunywa na kutembea. Hivyo. Nikakuja nikakaribishwa na msichana mwingine anakaa pale juu kidogo. Tukakaa kwa kidogo. Nikaona hapana, mimi hii mambo ya kushia nyumba sitaweza. Nikaenda na huko juu Makadara, nikatafuta nyumba ya mabati huko ilipa 3500. Sasa nyumba ni 35. Stima unalipa 500, hiyo ni 4000. Alafu maji unanunua mtungi 20 bob. Sasa ikawa maisha imezidi kwa ngumu zaidi. Ndio nikakuja sasa nikamia nyumba nyingine pale chini. Hiyo nyumba ilikuwa ni 4000, maji iko, stima tukikatoa Kenya 100 inatosha na ni mahali pazuri na kuna security. Nikakuja nikangangana, watu akinipigia simu naenda ninashuka, ninarudi, naenda ninashuka, ninarudi. Sasa hapo nikawa nimepata nguvu kidogo. Nikaenda kuiba yule msichana wangu sasa mdogo kwa village. Nikakuja na yeye nilienda mpaka nyumbani nikapigia simu, mnaendeleaje? Vizuri. Nilikuwa nataka kuongea na watoto. Sasa huyo ni father ndio nilikuwa nampigia simu sana. Aliniambia umefanya vizuri ukapiga simu. Lakini ukijua ukikuja kwa hii boma yangu ulikuwa mjinga, ulikuwa ujui mwanaume ni nini. So hakuna mtoto wako ako hapa na jumliachana na kijana wangu, ashajua tumeachana. Wewe usijaribu kukanyaga hapo ukisema unakuja kuona watoto. Nikamwambia baba nakuja nyumbani. Juu mimi nahitaji kuona watoto wangu. Nikikwambia uwapatie simu niongee na wao huwa mnakataa kuwapatia simu. So mimi nakuja kuona watoto. Akaniambia ukikanyaga hapa nitakupea risasi ya mguu. Alikuwa askari wa hapa Inda tena mkubwa. Sitamtaja jina lakini ni mtu anajulikana. Nikapanda gari nikaenda nyumbani. Vile nilifika nyumbani aliniona akakuja akanihug. Nikashindwa kwani anataka kunifanyia nini na ameniambia nisikuja kwake na ananiaga. Nikafika mama naye akanikaribisha vizuri. Nikaingizwa sitting room nikaekewa chai, nikamwambia hapana nimepitia Bometi mimi nimekunywa chai nasikia nimeshiba, nitakunywa baadaye mimi mwenyewe nikihitaji lakini kwa saa hizi nimeshiba sana. Niliongopa kukula hizo vitu tunaona ni kama akili yangu ikiingiana. Sikukunywa chai, kukaa kidogo nikaona nimeletwa mchele nikule. Nikamwambia hapana bado nimeshiba tutakula sapa. Nikaingia ndani nikachukua dress 2 za mtoto. Sasa napiga mahesabu vile tunaweza toka. Twende, nikaona siku mingi itabidi tu nilale huku tukalala. Lakini wakawa wanashuka hapa kuna kitu inaendelea. Asubuhi nikamwambia nisanyie manguo mingi niende nikafulie mtoni. Nikasanyua manguo. Sasa ile karatasi yangu ya nguo 2 smart za mtoto nikaweka pale na kikakope ni shuka zuri nikamwekea hapo. Tulipofika kwa gate nikachukua pikipiki manguo zangu nikaacha ndani ya gate side hii na tukapanda matatu. Tukakuja Nairobi sisi na mtoto huyu mdogo. Sasa hawakujua immediately that tumetoroka. Walijua kama after 30 minutes hivi kama tumeondoka. Tukakuja Nairobi tukakaa after hatukumaliza 1 week hivi. Jamaa sasa ndo alinitafuta. Akajua sasa mahali ninaishi, akakuja hapo. Alikuja akaniita. Akanigongea mlango, ananitanga mam. Tuliachana lakini ananitanga hivyo mpaka wa leo. Mam, fanya hivi. Nataka unifungulie. Tena anaongea na upole, nataka unifungulie. Na kabla hujafungua, naomba uweke credit kwanza ama ufanye vile utafanya weke credit na umpige mamako simu mwambie leo nakuua na lazima nitakumaliza. Nikamwambia ni sawa basi. Wacha niweke credit nimpigie simu alafu nikufungulie. Mimi nilipiga 999. Ndio kuna kijana nilimpigia simu pale anakwanga mwanajeshi. Nikamweleza ile shida niko nayo. Akaniambia yeye hawezi ingililia mambo ya boma. La pili ako peke yake na hawezi ingililia vitu kama hizo. Mimi nijue vile nitajili na yeye. Nikapiga 999. Ikashikwa na mwenye alishika. Akaniuliza niko wapi nikamwelezea. Ikapewa maaskari wa sijui ni wapi aliniambia kwa Embakasi. Akanambia nisubiri kidogo ataniconnect na mwingine. Akapea wakware simu. Sasa hao ndo walinisaidia. Na wakamuonya akaambiwa siku nyingine usiwache kushinda ukisumbua msichana kama hakutaki. Na uweze lazimisha mapenzi. Sasa jamaa akasema alikuwa anakuja briefcase nilikuwa nayo.
ambapo akiama wakati ule kuna mfuko aliacha iko hapa hajaichukua mpaka wa leo. Nikaenda nikabeba mfuko yake nikampelekea huko. Nilipompelekea akasema hata mfuko yenyewe hataki. Ameniachia niwekee msichana wake manguo hapa. Nikamwambia ni sawa. Nikabeba mfuko nikarudisha ndani tena. Tukasukuma kidogo nikamaliza mwezi wa kwanza wa pili. Napiga simu nyumbani. Mtoto mimi sijui anaendelea aje. Sasa mvulana. Sijui anaendelea aje. Unapiga simu hawampatii simu. Napigia walimu shule wampatie break time. Walipewa siku 2 siku 3. Unajua sasa nafurahia. Amesikia sauti yangu. Akaenda akasema nyumbani, babu leo niliongea na mamangu. Bila alimwambia aliongea na mama. Walimu akaenda wakaonya siku nyingine nisisikie huyo Mkamba ameongea na watoto wetu. Sasa ikawa hii mawasiliano imekatizwa tu hivyo. Nikakuja nikasukuma nikaona hapana. Nikakuja nikachunguza, nikakuja nikapata namba ya mama mwingine na kuangana duka hapo nje. Nikamwambia hapo nyumbani. Nikamwambia na ukimuona usijaribu kumpea simu juu atasema alipatiwa. Mpigie tu picha alafu nitumie WhatsApp. Nikikuonyesha picha za huyu mtoto nikimbeba nyumbani vile alikuwa anakaa. Yaani anakaa tu, yaani tu wako tu. Mtoto amekonda ni kama alingojeka ukimwi kitambo. Huyu kijana ungemuona amekuwa yaani yako tu. Kunyolewa hata nywele hazinyolewi. Yaani mtoto anakaa tu chokora tu hivyo. Nikapanda gari. Vile nilitumia hizo mapicha ziliniuma. Nikaamua sasa kama ni ile risasi za Mungu nilikuwa napewa, wacha niende sasa. Nikampigia Maria simu nikamwambia mimi naenda Bomet. Na ninaenda kuchukua mtoto wangu. Akaniambia hapana, huyo ni kijana, wachana na yeye akae huko nini. Nikamwambia atafute mtu mwenye ako na WhatsApp aniflashie, nimtumie picha aone vile mtoto wangu anatesekea huko. Akani hapana, avumilie huko kuna maziwa sijui nini, mtoto akae huko. Nikamwambia hapana, naenda kuchukua mtoto. Nini kesho ufuniuliwe. Huyu msichana nimemwacha kwa nyumba na nimemwacha na mama fulani Mkikuyu na namba yake ya simu ndo hiyo. Mwenda mkashughulike, huyo ndo ako na mtoto wangu. Na nikapanda gari nikaenda Bomet tena. Vile nilifika huko nilitoka hapa asubuhi saa 10 asubuhi. By 9 nilikuwa nimefika. Kilingine kaniambia kuliko niende kwa boma ikuwe mambo ya vita na sasa bado ni mapema. Acha niende shule. Nijifanye nilikuwa nakuja kukilia school fee huko. Alafu nimsalimie na tukitoka hivi ile kuongeongea vitabu nini kila kitu. Nitawaachia hapo na nienda. Kufika nikaambiwa mtoto amemaliza siku 3 siku 4 haja kuja shule ni mgonjwa. Sasa naye unajua huko sipigangi simu siwezi jua mtoto anaumwa na nini na kunaenda aje. Kabla sijafika nyumbani huyo mzee akanipigia simu, Florence uko wapi? Sasa zingine ananitanga hata msichana wangu. Msichana wangu uko wapi? Nikamwambia niko Bomet. Unafanya nini Bomet? Nikamwambia leo usiku niliota. Sasa hiyo ni kumdanganya, akili yangu imenituma hivyo. Leo usiku niliota mtoto wangu akiwa mgonjwa. Na nimeona ni vizuri nikuje nimuone hata kama mliniambia nisikanyage huko. Nitamuona na nirudi tu hivyo. Usijaribu kukuja hapa. Nikamwambia ni sawa. Sitafika lakini nikifika kwa fence nitakupigia simu akuja nisalimie kwa gate na arudi. Na mimi wanashangaa hao watu walinichukia kwa sababu gani? Sijawahi jua sababu mpaka wale sijui. Nikapanda pikipiki yangu. So, unajua nilikuwa nimepitisha na pikipiki huko. Nikateremka. Kufika kwa boma walinikaribisha tena vizuri nikashinda. Ameniambia nisikuja na bado ananikaribisha. Nikaingia pale, akili zangu zikachapa haraka. Huyu mzee ako hapa, bibi ako hapa, mtoto wangu ako hapa. Nitaanzia wapi na mtoto siwezi muacha na hawezi muachilia. Huyo mzee nikamwambia mimi natamani bibi yake ajuange kupika chapati. Nikamwambia mimi natamani kukula chapati leo, nimebeba tu shopping tangu kidogo hapa. Na mimi nataka nipike chapati na nyama. Sasa mzee nikamtuma nyama sokoni juu mimi siwezi enda, mtoto mwingine pia ni mgonjwa. Mzee ndo anaenda ambapo mama ndo nilimpatia pesa aone mtoto mwenye anaweza mtuma. Sasa alimtuma bwanake sokoni aenda akatuchukulie nyama. Bila alienda sokoni nikapiga mahesabu. Unajua mimi nataka textbooks sasa. Hakuna kitu kingine ninataka. Nikamwambia mama aende kwa shamba, aenda akanikatakatie mahoo na madania ndo tukuje tuweke kwa ile nyama. Mimi natengeneza unga. Akanipea unga moja. Sasa zile nakanda nikaona maadhi ameteremka kwa shamba. Nikakimbia kwa nyumba, nilikuwa na kamfuko kama aka. Nikaenda nikatoa textbooks zote, nikaeka hapo. Na nikasukuma chini ya kitanda juu najua hawezi fuatilia huko. Nikaenda nikapika machapati zangu, nikamaliza nikateleta sitting room tukakula. Nasikia mzee ananiuliza na uliamua aje sasa? Utarudi? Nikamwambia sasa mimi juu naona jamaa nifati lakini mimi nimeamua kurudi kwa boma, ndio maana nimekuja kuwatembelea na nijue
vile mnaendelea hivyo. Tukalala vizuri. Mama akaomba. Ni hiyo siku ya kwanza. Okay. Akaomba, mimi nikaenda kulala. Lakini hiyo siku hakwenda kulala kwake, alilala kwa hiyo store nililala. Kitanda yake ikawa iko hapa na yangu iko hapa. Naye kijana akaenda kulala mahali analalanga. Nikashindwa kwani kunaendaje, mbona akakuja kulala hapa leo? Asubuhi nikamwambia ni mama alilala hapo kwa hiyo nyumba. Asubuhi nikamwambia mimi napigiwa simu na clients wangu, itabidi nipande gari nirudi Nairobi, na mtoto akipona wewe utanipigia tu simu niambie vile anaendelea, nikiwa na uwezo kidogo mimi nitakutumia tu hivyo. Sasa naye Mungu ni nani? Usiku hiyo siku kulinyesha, kukanyesha ile ya ukweli. Ukao kumejaa matope, kwa ni ile mchanga nyeusi ya matope kabisa. Asubuhi akaenda akanitolea mavitu kwa shamba, nikaletewa niweke kwa mfuko. Na unaona hii mfuko nimejaza vitabu. Siwezi yeka, nilifunika na leso vizuri. Hizo vitu zake nikaenda nikasukuma na hapo juu, siwezi weka kwa mfuko. Sasa hata kijana akinibebea mfuko anaona amebeba zile vitu nimepewa nibeba, hapo vitu nimeacha kwa nyumba, mimi nimebeba vitabu. Nikamwambia hizi viatu zangu sitakatika na matope, itabidi nivae gumboots anisindikize mpaka barabarani tena rudi nazo. Sasa tunabidi huyu kijana wangu itabidi anisindikize, ndo mtoto mwenye ako nyumbani peke yake, wengine si wameenda shule. Akanipeleka stage. Tulipofika hapo alikuwa ananidilia, kuna loan nyingine alikuwa anataka. Aliona kijana, hiyo bomba ni makara utupu. Kuna msichana alikuwa ameletea kijana wake loan nyingine hapo. Nikamwambia itabidi tuende mpaka Bomet nikununulie loan hiyo, alafu urudi. Jamaa si ameingia box juu anataka ile loan, anataka loan. Tukapanda pikipiki, tukaenda. Tulipofika Bomet akilingine kaniuliza, mtoto mwenyewe amevaa ka short na nilimtoa zile gumboots na zangu nikatoa. Kuna kanisa iko hapo, kulikuwa na jamaa tulimpata hapo, tukamwatiza viatu. Nikamwambia kijana atakuja na azichukue. Na mbona anaenda bila? Nikamwambia hapana, naenda kumchukulia kiatu kingine pale, wewe usiwe na wasiwasi. Tukapanda gari tukaenda. Vile tulifika Bomet nikamwambia jamaa hapana, atushukie hapa. Tunaenda kushukia mbele. Hapo ndo alianza kupiga nduru, "Mam, wewe ni mkambo wa Kitui, niliambiwa nisiongee na wewe, utaniroga." Asije akaongea. Anapiga nduru kabisa na kirusha. Watu wanasikia kwa gari. Mpaka huyu jamaa mwenye alikuwa ametubeba akaniuliza, juu alikuwa anijui. Akaniuliza, "Na kwani wewe ni nani?" Kamwambia ni mama huyu mtoto. Hebu muangalie vizuri na uniangalie tunafanana. Mbona anakukataa? Nikamwambia fanya hivi, itabidi sasa hata wewe unishukishe. Unataka pesa ngapi? 150 nikampea. Akili ikachapa haraka saa hiyo. Nikapanda magari za Kisii. Nikamwambia sasa itabidi tupande gari nikurudishe stage ya kwenu. Wewe itabidi tu urudi nyumbani juu sasa mimi sitaki kwenda ukilialia ovyo barabarani. Tukapanda hizi Nyamira. Sasa yeye anajua tunarudi nyumbani. Tulipopanda hiyo nini tu gari tu hivyo, najua kanasikia vibaya na nilimwamsha mapema anisindikize. Jamaa akalala. Alipolala tukapitishwa na gari, hatukushukia stage ya kwao. Tukaenda tukashukishwa hata mahali mimi mwenyewe sijui, lakini ilikuwa ni town. Nikalipa matatu 100. Tukaangalia hapo maduka zilikuwa zimefunguliwa. Nikamtafutia loni, nikamchukulia kiatu na socks, juu hizo zingine amekanyagia matope ana kiatu. Na kasweta, shati ni ile lakini amefunika na sweta safi. Tukaenda tukatafuta mahali, tukakula, tukapumzika. Kilingine kaniambia, "Utapanda gari za kwenda Nairobi." Lakini hao makarao wanaweza organize na hao wa traffic ushikiwe barabarani. Sasa itabidi nizime simu na nitafute mahali nipumzika. Hao watu walikuwa wale wanyama ukweli. Nikatafuta mahali tukalala. Jamaa mwenyewe analia kabisa, hata chakula yangu alikataa, nikamnunulia chai hataki, nikamuitishia maziwa hataki. Hivyo tukalala mahali tulilala. Asubuhi nikamwambia sasa tufanye hivi. Si umepata ile loan ulikuwa unataka? Tutaenda nikushukishie pale, mimi pale niende Nairobi, ukifika mwambie babu ndo asikutandike, mimi ndo nilikuchelewesha. Wewe enda nyumbani, alafu mimi nitapita nienda Nairobi, na kama watakusumbua nipigie simu niwaelezee mimi mwenyewe." Tukapanda gari. Naye Mungu ni nani pia jamaa akalala. Unajua pia nimemrawisha tena. Alikuja kushtuka tukiwa Narok. Alilia, akalia. Tukakuja tukafika Nairobi. Kufika kwa nyumba jamaa mwenyewe haniongeleshi. Hataki kuniona, akitaka kuongea wanakoroga na sistaki kidogo. Akitoka nje ananiambia, "Mama, unajua brother yangu ananiambia yeye anaenda nyumbani akae na wewe." Namuuliza kwa nini? Muulize kwa nini, anasema hata nimuite atakuja lakini haitiki. Namuuliza ni nini nakusumbua? Mimi nataka kwenda kwa babu. Wewe si mamangu, wewe ni mkama. Sijui alikuwa amefundishwa nini. Ile maombi kuombewa, ilifika mahali akatulia. Sikiza hata nimuuliza aende nyumbani hawezi kubali, hataki. Kwa nini? Dadia akilewa atatuchapa. Na sisi tumesukuma tu hivyo. Nimewatafutia shule wameenda. Wanasomea skuli nyingine hapa juu. Jamaa aliniharibia kazi, mimi sina kazi, niko na watoto.
Saa hii hawajaenda shule, sina school fee. Niko tu hivyo na watoto wangu. Sasa unafanyanga biashara gani kujitegemea? Niko na kibanda ingine pale juu. Huwa nauza sabuni. Hizi sabuni za kukoroga za maji. Na tuperemende nikipata mtu wa kushuka na shukia hapo. Lakini saa zingine utasikia mtu akikwambia hapa siwezi ingia juu iko wazi sana, watu wakipita wananiona. Okay. Hawataki kuingia huko. Kuna wakati uliniambia jana ile siku kwa simu that father-in-law pia alikuwa anajaribu. Wakati huo nilikaa nyumbani. Ilifika mahali unaona kama inaweza kuwa niko kwa nyumba, ilifika mahali nikajenga kanyumba kadu mbili. Jamaa mwenyewe hana shughuli. Kule kwa village sasa. Nikasanya nikatafuta tu mabati nikajenga. Sasa ukiwa huko unaweza shtukia mzee ameingia kwa nyumba. Kifloria, nyanyake alikuwa hezi itana Florence. Saa zingine anaita Kifloria, saa zingine mama fulani hivyo. Sasa hiyo Kifloria ni kama ananitania tania. Kifloria uko ndani, amwambie niko ndani. Sasa leta chai, namwambia chai iko. Sasa huyo mzee vile anakuongelesha na vile hako ni kama anakutaka, ni kama hakutaki. Sasa tukimaliza kuongeleshana pale utapata mama amefura. Huyu mwanamke si mtu mzuri, tafadhali kijana wangu achana na yeye, ni malaya. Sasa unashindwa, umalaya umetoka wapi? Hajawahi kukupata na mwanaume. Sasa sijui mwanaume ni kunitaka ananitaka ama ni nini inaendelea. Juu sione vile anaweza kuja anaingia mpaka bedroom yako na tuko wawili kwa nyumba na yuko. Sitabidi utoke nje umwache ndani. Father-in-law anakuja anaingia mpaka bedroom, unashindwa anatafuta nini? Saa zingine atakuja akae hapo kwa kitu najitayarisha naenda saluni, nilikuwa na kasaluni nyumbani. Sitabidi sasa utoke umwache ndani. Akitoka akaenda. Kuna siku moja alikuja akamtumia kijana. Kamwambia nenda mwambie huyo mjinga unamuitanga mamako, mwambie mjinga inaitanga mamako. Mwambie kuja hapa. Nikaenda, akaniambia mchinga, takataka stupid wewe. Nikamuuliza, baba tumefikishana hapo, kwani kuna nini? Jana nilikwambia niletee credit 250 na hukuleta. Nikamwambia mimi sikuwa na pesa. Kwani unafanyanga nini huko sokoni? Nikamwambia mimi sina pesa, sikupata. Na ile kidogo nilipata, nilinunua mahindi nikasaga ndoo hii hapa. Mimi sina kitu kingine. Kwani fulani hakutumiangi pesa? Sasa ilibidi ninyamaze juu tamjiba. Yeye mwenyewe hakuna pesa alikuwa ananitumia. Hakuna. Alikuwa hana shughuli, ni wanawake vituko tu zake tu hivyo. Juu hata yeye mwenyewe kunipigia simu alikuwa anipigia, huyo ndo atakutumia pesa kweli. Hivyo. So ilifika wapi ukaamua like kurudi wachane na hizo mambo za father-in-law? Kuna siku ulimuuliza mbona anafanya hizo vitu? Kumkemea. Sijawahi mkemea, nilienda kumtumia bibi yake. Ukamwambia nilienda nikamwambia mzee anaingia kwa nyumba anafanya hivi na hivi na hivi na mimi sifurahi. Sasa hapo ni kama hapo ndo aliamua kunichukia kabisa. Kwa sababu umekata stories zake. Ni kama. Na wakati umekuja na watoto wako wote wawili hapa, baba yao aliwahi watafuta, anawasupport. Situation iko aje hapo? Alinifuata wakati huo nilipobeba msichana wakati wa kwanza, na ilikuwa ni makesi nimeiba mtoto. Tangu anioe huyo mtu hajawahi ni support hata siku moja. Hakuna. Vile mlienda kusoma kesi mlipeleka polisi? Tulipeleka na polisi na tukamalizia huko, na mimi nikasema sitaki usaidizi juu akizidi kuleta ndo atazidi kunisumbua. So kamalizana wewe ndio uchukue custody ya watoto? Ni mimi nikae na watoto wangu. Na mwenye anasikia story yako saizi na angetaka kukusaidia, number 1 unataka usaidizi wa aina gani? Number 2 uko na message gani kwa wanawake ambao wanapitia hizi changamoto kwa ndoa? Kuna mahali unaangalia unaona kama kuna kitu ungebadilisha, una regret kitu yote? Ni mwanzo na regret kushikana na kabila tofauti. Ningeshikana na mtu mwenye tunaongea tunaelewana, ingekuwa sawa. Lakini kushikana na mtu mwingine ni mzuri ushikane na mtu mwenye mnaelewana lugha. Na mwanamke mwenyeza kuwa amekaa na bwanake mahali na anamtesa ama anamsumbua, anamchapa. Wewe ukiona iko hivi afadhali utoke na mapema. So ungetaka usaidizi wa aina gani? Mimi ningepata nyumba ya kazi mahali, ningejipanga na hao watoto wangu. Ndio hiyo kibanda, hata mtu akikuja pale unasikia mtu anakuambia niko nje, ni kama hataki kutengenezewa hapo. Hivyo yenye inatupatia chakula kidogo ni hizo sabuni ninauza hapo. Ningepata nyumba ya kazi ningekuwa sawa. Unataka kufanya kazi gani? Hiyo ya kushuka tu. Ningepata nyumba naweza jipanga na watoto wangu. Na kwa yule nakusikiza na angetaka kukusaidia atakupata vipi? 0716 80 26 80. Italeta jina gani? Florence Mwikali. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha kwako na kwa kutupatia story yako mpaka mahali umefika wakati huu. But we do hope that mahali umefika maisha yako haitabaki vile.
after kusema history yote, that maisha yako itabadilika, utaweza kulea watoto wako bila shida zozote. So tunakutakia kila laheri. Sawa sawa. Well, there you have it. That has been the story of Florence. If you wish to support her, please reach her through the number she has shared. We'll pin it on the pinned comment as well. And we thank you so much for watching us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time, keep it true.